Kwa jina naitwa Colin Mariki, natoka St. Joseph University, nasoma TUPOI Electrical Electronics Engineering. Tumedesign automobile drone firefighting system, ni system ambayo inatumia drone katika swala la zimamoto. Kwa nini tumetumia drone? Tumetumia drone kwa sababu ikifika katika eneo ambalo la majengo yenye msongamano, magari ya kawaida ambayo yanatumia crane katika kuzima moto yanahitaji eneo kubwa kwa ajili ya projection ya maji. Kwa hiyo kusolve hilo tatizo, tumedesign system ambayo itakuwa na drone. Gari ikifika katika eneo la tukio, drone inakuwa inapanda juu na pipe, lakini tenki la kwa liko chini katika gari lako, ambapo ina uwezo kupandisha pipe katika gorofa au eneo ambalo moto utakuwa kuzimwa. Kwa hiyo system yetu, uzuri wa hii system ni kwamba kwa kutumia magari ya zima moto yale yale ambayo tulionayo katika nchi yetu, tunaweza kuadi hii system ambayo inatumia drone kukaa juu ya lile gari na kuweza kusaidia kuzima moto katika situation ambapo gari lashindwa kupata eneo la kuweza kufanya kazi yake kwa kuproject maji. Kwa hiyo ukiangalia hapa, tunao control system, tunao pamoja na drone ambayo iko hapo juu. Drone yetu inayo pipe ambayo imekonekti katika base kwa ajili ya kuzima moto. Kwa nini system hii ni muhimu? System hii ni muhimu kwa sababu itakuwa na controller kwa remote. Kwa hiyo controller hana haja ya kwenda kusimama katika eneo la zima moto ambao joto ni kubwa na moshi unamzuia. Instead anakaa na remote mbali na kucontrol hiyo drone iweze kupanda katika sehemu ya kuzima moto. Pia system yetu ina give information ya maji ambayo yamebaki katika tanki na muda uliopo unaohitajika katika kuendelea kurefill the tank. Na pia system yetu inaweza kawa be powered by battery, lakini pia ina uwezo pia wa kuchukua power moto kutoka katika base. Kwa hiyo inamaanisha kwamba drone yetu ina uwezo wa kukaa hewani kwa muda zaidi ya masaa kadhaa, kwa sababu inachukua moto kutoka chini, haitegemei betri kama drone nyingine ambazo zinakuwa zinakaa na betri hapa juu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika muda wote ambao unazima moto, drone yetu ina uwezo wa kufanya kazi bila kuwa na hofu kwamba chaji itaisha. Asante sana.